Okay, kesi ya Sean Kombo almaarufu kama P Diddy imeendelea kusikilizwa huko katika mahakama kuu ya New York ambayo ilianza tarehe 5 Mei mwaka 2025, lakini pia inatarajiwa kufanyika ndani ya wiki 8. Ina maana kwamba inaweza ikafika mpaka Julai huko mwaka huu, wiki 8 mpaka wiki 10. Sasa kuna mashahidi ambao walikuwa wanatarajiwa, akiwemo shahidi mkuu ambaye alikuwa anatarajiwa kwenda kutoa ushahidi na tayari amekwisha wakilisha ushahidi wake. Huyo anaenda kwa jina la Casey Ventura, ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani miaka 10 iliyopita, almaarufu kama Casey. Okay, Casey ametoa ushahidi wake katika mahakama hiyo na kudai kwamba P Diddy alikuwa akimlazimisha kufanya freak off. Ni aina ya mapenzi ya kulazimishwa, yani msichana unakuwa unalazimishwa kufanya mapenzi na mwanaume zaidi ya mmoja. Lakini Casey aliongeza na kusema kwamba wanaume hao walikuwa wakilazimishwa kumkojorea ndani ya mdomo wake mpaka mwisho wa siku mpaka anafikia kupaliwa na kupata vidonda kadha wa kadha kwenye mdomo wake. So ni kitendo cha kikatili kinachoonyesha alichokuwa hakifanyiwa Casey miaka hiyo, lakini alishindwa kujimokoa kutoka kwa P Diddy kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amemuingiza kwenye mahusiano, lakini kwenye mahusiano akiwa na umri mchache kwa sababu alikuwa na miaka 19. So alikuwa anashindwa kutoka kwa sababu alikuwa amewekewa ulinzi mkali, na kitu kilichomfanya aendelee kukaa naye alikuwa amemwahidi vitu vingi na kumwekea ulinzi mkali. Lakini pia Casey ameongeza kwa kusema kwamba aliwahi kupigwa na P Diddy pamoja. Hiyo ni moja kati ya kesi aliwahi kupigwa na P Diddy katika hoteli moja huko New York. Nikilipata jina nitakuletea. Video tayari zimetolewa mahakamani na kwenye mitandao ya kijamii, ukizitafuta utazipata zikimuonyesha P Diddy akimpiga Casey. Lakini mpaka sasa hivi hoteli hiyo inatakiwa kumlipa Casey bilioni 25 kutokana na unyanyasaji aliofanyiwa na wao kukaa kimya. So ni vitendo vingi vilivyokuwa vikiendelea kwa Casey, lakini akishindwa kuongea. Ni mtu fulani ambaye alikuwa akionekana alikuwa anashindwa kujimokoa kutoka kwenye unyanyasaji uliokuwa ukifanyika. Lakini sio yeye tu, kuna Ten Jeros ambaye pia alijaribu kuonyesha kuwa vitendo vya Combs. Hoteli hiyo inaitwa Lagos Angel, ambayo ilikuwa inapatikana kwenye mji wa Los Angeles. I think tunafahamu, tumeshausikia. Lakini watu wengi wameenda kutoa, baadhi ya watu wameenda kutoa ushahidi. Kuna mwanamke pia ambaye ameenda kutoa ushahidi na kudai kwamba aliwahi kusafirishwa kupelekwa kwenye miji tofauti kwa ajili ya kufanya vitendo hivyo. Na the same case pia amesema vitendo hivyo alikuwa akifanya kwenye miji tofauti New York, lakini pia sometimes alikuwa akifurulizwa zaidi ya siku 4. Kwa hiyo can you imagine mwanadada unalazimishwa kufanya mapenzi, kukojolewa mdomoni, kupigwa, na vitendo hivyo vinaendelea zaidi ya siku 4 na unafanywa na wanaume tofauti. So was pain kwake Casey. Lakini kitu cha kushangaza, ama wakili wa utetezi wakili wa utetezi ambaye ni wakili wa Diddy ambaye anaenda kwa jina la Ten Jeros, yeye anadai kwamba sababu ya P Diddy kuishi vile ilikuwa ni mtindo wake wa maisha, lakini pia alikuwa ana matatizo ya bipolar. Bipolar ambao ndio vilikuwa vinamfanya mpaka afikie hatua ya kumpiga Casey. Mambo ni mengi sana kwenye kesi hiyo ambayo inaendelea, lakini cha kushangaza, Justin Bieber ama msemaji wa Justin Bieber ameibuka na kudai kwamba Justin Bieber sio muhanga wa P Diddy. Though tuliona video kipindi kesi inaibuka kwamba Justin Bieber alikuwa amehusishwa ni mmoja kati ya wahanga wa P Diddy, lakini msemaji wa familia yake amekanusha kitendo hicho na kudai kwamba sio muhanga wa P Diddy. Sasa hatujui ni nini kinaendelea mpaka watu wanaanza kujiondoa. Tumeshafahamu, kuna kipindi niliwahi kukuletea taarifa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekimbia kwenda kutoa ushahidi wa P Diddy. So what is going on mpaka watu wanaogopa kwenda kutoa ushahidi? Lakini kizuri zaidi ni mume wa Casey anaendelea kumpa ushirikiano, na siku ya leo amekisha toa ushirikiano. Na katika kutoa ushirikiano, yeye alisema alichotakiwa kufanya ni kumpenda Casey kwa dhati kama alivyompenda yeye. Hiyo ndio ilikuwa tiba ya Casey, kwa sababu alikuwa tayari ni mwanamke ambaye
ameshaathirika kisaikolojia, unaweza ukasema hivyo, kutokana na vitendo alivyokuwa akifanywa. Kwa hiyo alipata mwanaume ambaye anampenda kwa dhati na kumsapoti kwa kila kitu. Maneno ni mengi sana na kesi inaendelea kusomwa. So mtazamaji wa Galaxy Media, endelea kutufuatilia ili ujue update zote zitakazokuwa zikiendelea. Mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.